Niko hapa kwa hii gari ya blue na kuna kesi nime kuna kesi nime wala hapa na inafurahisha ya mtoto mdogo na mama yake wako kwa baridi na ando. Hii gari ya blue hapa. Haya. Pori tisho dawa mbili dawa ingine hapo dawa mbili. Okay. So you have the school's pay bill. I pay the balance. Nitajuaje utajuaje nitajuaje unanidanganya. Sasa hapa ni hali income. Mkishauza cookies mtaendaje Thika Road? Naendanga na matatu na kama matatu nimechelewa tunachukua tu Bolt. So today we have sold how many Sijauza hata moja. What is your name, baby? Mariam. Mariam.